Kijana, onyesha hii kitu. Hiyo ni nini kijana? Unaficha nini hiyo kijana? Hebu onyesha vizuri. Baka bado mnatisha kijana, si ndio? Mwajiri serikali mnachezea. Kuja hapa kijana. Huyu amekufa mwana. Bwana umekufa. Rafiki yangu. Huyu amekufa. Lambi jana mkwenda wapi? Huyu jamaa kalikufa. Polisi ameua mtu. Aiye. Jana. Thank you.